Mama. Kwa mujibu wa maelezo ya ndugu wa familia ni kwamba Simon Mtambo ambaye ni mwalimu wa shule ya Mchepuo wa Kiingereza Mbuje iliyopo wilaya ya Rungwe ndiye anayedaiwa kufanya mauaji hayo kwa kumkata mke wake mapanga ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Ikuti jijini Mbeya, kuwapiga watoto wake nyundo na kisha naye kunywa sumu na kupoteza maisha. Dadangu kwa baba mkubwa wangu mwenye alifariki. Kwa maana huko maiti tulikuta maiti 4. Watoto wawili, mke na mume. Tulivyoingia huko ndio tukakuta mapanga chini na nyundo, afu mezani tukakuta sumu, yani hizi dawa ya kumwagia mboga na kikombe na kijiko pale. Walikuwa na ugongo na mgogoro wa kifamilia. Mahusiano kwa vizuri sana. Mauaji hayo yamezua taharuki kwa wakazi wa eneo hilo kwa madai kuwa si jambo la kawaida kwa familia nzima kujiua. Kwa kweli tukio hilo tulipokea kwa masikitiko makubwa sana. Maana kwetu ni jambo la ajabu sana ambalo halijawahi kutokea. Kwa kusema kweli ni kitu ambacho nakiona cha ajabu, na maana ni mara yangu ya kwanza kukiona tukio la namna hiyo. Kutokana na watoto na mwenyewe na mke wake kuondoka duniani. Ndio kinachosababisha na mimi kuona kitu ajabu sana. Yaani naona ni mapenzi. Yaani ndani ya ndoa kwa vile walikuwa hawaishi wote wawili sehemu moja. Naona ndio tatizo mambo ya ndoa. Kwa mujibu wa maelezo ya diwani wa kata ya Kiwila Michael Mwamgimbe ni kwamba huenda mauaji hayo yametokea muda mrefu, kwani wamekuta miili ya marehemu imeharibika na mifugo ikiwa imekufa kwa njaa. Wamekuta hizo maiti ambazo zinaonekana ni muda mrefu kidogo, nafikiri zinazimaribika kabisa. Na nilikuwa nimefika nimekuta kama pazia wananchi wametoa kwenye nyumba, na kwa bahati nzuri au mbaya kulikuwa na viongozi wa kijiji walikuwa washafika na walikuwa kibali kuvunja mlango kwa sababu huyu nyumba imefungwa. Mkuu wa wilaya ya Rungwe Dr. Vincent Yanei akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama amefika katika eneo la tukio na kulani vikali mauaji hayo. Poleni sana. Na jambo lingine nilisemee, jana alichinjwa mama. Kakatwa kabisa koo, kichwa kule, mwili kule. Sasa hapo baba amepotea, mama amepotea na watoto. Hamna cha kusema, tunasikitika kwamba limetokea. Na la msingi ni kwamba kwa wale ndugu na jamaa tuendelee kuwasaidia baada ya kazi kwisha, kwa sababu miili imeharibika sana. Tukasema basi izikwe. Kwa hiyo ni waombe wanajamii msaidie. Kwa mujibu wa maelezo ni kwamba mke wa marehemu ambaye ni Fortunata Abraham alikuwa likizo na watoto wake, ambapo kati ya watoto hao mmoja alikuwa anasoma kidato cha kwanza shule ya sekondari ya Vulana Busokelo na mwingine wa kike darasa la 4 shule ya msingi Ikuti. Loudensimkonda, Star TV, Rungwe, Mbeya.